Chukua kura. Pigia baba. Chukua kura. Pigia baba. Chukua kura. Pigia baba. Leo nina furaha kubwa baada ya kuzunguka kwa muda mrefu kwenda constituency baada ya constituency kuweza kuandikisha watu kuingia katika chama na pia katika voter register. Leo nimepata watu kama 10-12 hivi ambao wamekata shauri ya kwamba mbali na kujiandikisha lakini wanataka kurudi kwa chama kwa sababu hawa walikuwa katika ANC lakini wamepiga picha na wakaona kwamba ANC ni bure. Na ANC ni bure kweli kwa sababu watu wote walikuwa wameweka fikra zao kwa Mudavadi. Lakini ukweli ni kwamba kama mnavyojua Bwana Ruto yeye anasema analeta mipango ya maendeleo, atahakikisha ya kwamba wakina mama wa mboga watawainua na atahakikisha kwamba vijana wa bodaboda pia watawainua. Sasa badala ya kufanya mkutano na watu wa bodaboda, badala ya kufanya mkutano wa kina mama wa mboga, leo anafanya mkutano anasaidia Mudavadi, sijui sasa huyo Mudavadi ndiye mama mboga na Wetangula ndiye mtu wa bodaboda, wala hatujui hii hali inatoka wapi.